Mtazamaji, inaonekana kwamba William Samoei Ruto ameamua kumpitisha naibu wake Rigathi Gachagua, njia ambayo alipitishwa na former president Uhuru Kenyatta. Na William Samoei Ruto ameamua kumpitisha Rigathi Gachagua hiyo njia kwa miaka mbili tu akiwa pamoja. Angalau wakati wa William Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta walimaliza tamu moja pamoja, hiyo ni miaka tano kutoka 2013 mpaka 2017. Alafu kutoka 2017 hapo ndio wakaanza kukosana, lakini sasa hivi kwa miaka mbili tu Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wameweza kukosana, na tayari William Samoei Ruto ametaka kumpitisha Rigathi Gachagua hiyo hiyo njia ambayo alipitishwa na Uhuru Kenyatta, kunyang'anywa security, kufanywa mambo yote ambayo Rigathi Gachagua ama William Ruto alifanywa na Uhuru Kenyatta, ambayo yalifanya Wakenya wakamhurumia William Samoei Ruto na akapata ile sympathy, na ambayo ilikuja kumpitisha 2022. Hivyo hivyo ndio anataka kumfanyia Rigathi Gachagua, na si anataka kumfanyia, hivyo hivyo ndio anamfanyia Rigathi Gachagua sasa hivi. William Samoei Ruto alisema kwamba hatawahi kubali naibu wake apitie matatizo ambayo aliyapitia, lakini inaonekana kwamba William Samoei Ruto anasahau haraka sana, kwa sababu chini ya miaka mbili tayari amesahau na ameanza kumpitisha Rigathi Gachagua mali ambapo yeye alikuwa anapitishwa na Uhuru Kenyatta. Na mtazamaji wangu, ujue kweli wa mambo ni kwamba Rigathi Gachagua hakuna kitu wanaweza wakasema kwamba Rigathi Gachagua amefanya ndio aanze kufanywa vile anafanyiwa, kwa sababu kama ingekuwa na jambo ambalo ameifanya Wakenya wangekuwa wanajua, lakini ni kwa sababu ya manufaa yao wenyewe, kusabana sana wale watu ambao nilikuambia kwamba jana wanataka kufaidika na impeachment yake Rigathi Gachagua, kama Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro pamoja na Profesa Kithure Kindiki. Lakini mtazamaji wangu, swali ambayo nimekuwa nikikuuliza ni unadhani kwamba wakifanikiwa kumwimbisha Rigathi Gachagua watasurvive mwaka wa 2027? Kwa sababu nilikuambia kwamba Gachagua kwanza anafaa kuchunga wasimwimbishi, kwa sababu vile nilikuambia jana, wakimwimbishi itamaanisha kwamba 2027 atapata nafasi ya kusimama tena. Kwa sababu ukiwa impeach inamaanisha kwamba haufai kuingia kwa ofisi ya serikali. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anafaa kuhakikisha kwamba hawajakuwa impeach, kwa sababu watakuwa wamemuua kabisa kisiasa hapa nchini Kenya. So mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe security yake Rigathi Gachagua imeweza kuondolewa, na mambo mengi ambayo Rigathi Gachagua anapitia sasa hivi hayana tofauti na mambo ambayo William Samoei Ruto alikuwa anapitia wakati wa Uhuru Kenyatta. Na Wakenya wanashindwa kumuelewa William Samoei Ruto kwa sababu mateso ambayo William Ruto alipitia, hakuna mtu angethani kwamba angependa mtu mwingine apitie mateso ambayo aliweza kuyapitia. Nilikwambia kwamba huwa tunasema kwamba ukifaa kiatu yangu utajua yale matatizo ambayo anayapitia. Lakini sasa hata William Ruto hafai kuhitaji kufaa viatu za Rigathi Gachagua, kwa sababu pia yeye amewahi kuwa naibu wa rais na akafanywa vile anamfanyia Rigathi Gachagua. Kwa hivyo anamfanyia jambo ambalo anajua linamuumiza, akiwa anajua kabisa kabisa. Nataka tuangalie kwa undani tena zaidi, ni kuoneshe ni kwa nini Rigathi Gachagua wametoa security wake, lakini pia ni kueleze mengi zaidi kuhusiana na impeachment motion yake Rigathi Gachagua, mahali ambapo imefikia, kama watafanikiwa ama watafanikiwa, lakini pia tuzungumzie siasa za 2027. Lakini kidogo tu kabla sijakufahamisha hayo yote, na kuomba kidogo mtazamaji wangu utazame. Asante kwa wale ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia dada yetu Jen. Jen yuko na shida ya kansa ya matiti ambayo tayari anaendelea kutibiwa, na ametuomba kama timu Jitande Daily Politics tuweze kumsaidia kulipa bili ya hospitali ambayo kwa sasa hivi inaelekea shilingi 1250. Lakini pia ni single mother na ana uwezo kabisa, na nazingatia kwamba kuna siku ambayo Jen aliweza kuchangia kwa hii challenge yetu, wakati tulikuwa tunamsaidia Joshua, aliweza kuchangia hii challenge na shilingi 1000. Na hiyo message ndio imenikumbusha kwamba kumbe Jen ni moja kati ya watu ambao ni familia ya Jitande Daily Politics, na amekuwa akijitokeza wakati kuna challenge ama wakati tunazaidiana. Najua tumefanya challenge nyingi sana hapa kwenye hii team Jitande Daily Politics, na Jen mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakicontribute. Kwa hivyo nikamwambia kwamba nitaongea na team Jitande Daily Politics tuone kama tutaweza kumsaidia. Tumesaidiana mambo mengi sana, na nilikwambia kwamba mtazamaji wangu, ukichangia hata kama ni shilingi 10, 20, 50, 100, 1000, kile ambacho unaweza ukapata, uwezi ukajua kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe, na hivyo ndio kusaidiana mtazamaji wangu. Kwa hivyo na kuomba kwa chochote kile ambacho unaweza ukapata tu tuweze kumsaidia Jen aze kulipa hii bili yake ya hospitali. Naamini kwamba team Jitande Daily Politics mtanisaidia tuweze kumtoa Jen hospitalini, na niko na uhakika kwamba atashukuru sana na ataona kwamba yeye pia kuchangia kwa hii challenge ilimsaidia, kwa sababu pia yeye
ataweza kusaidiwa. Kwa hivyo nikwambie mtazamaji wangu, kama kuna jambo ambalo unaweza ukaifanya ukiwa hapa duniani ni kumsaidia mtu ambaye ajiwezi, kwa sababu kesho hauwezi ukajua ni mtu ni nani ambaye atakuwa anahitaji msaada wetu. Lakini niko na uhakika Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. So mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. So bila kupoteza muda wako, nataka kwanza kidogo tu umsikilize Gadhoni wa Mchomba vile amezungumzia mazaibu yake naibu wa rais Rigathi Gachagua vile anapitia sasa hivi, na vile wamemtolea mambo mengi ambayo naibu wa rais anafaa kuenjoy akiwa naibu wa rais. Sasa hivi amekuwa ni naibu wa rais jina tu, kwa sababu mambo mengi hayapati. Kwanza msikilize Gadhoni alafu tuzidi kuzungumza zaidi. Yes, plan. Yeah. To push out the deputy president Rigathi Gachagua. By who? By people very close to the president, mm-hmm. because they are the ones who are speaking to us, telling us. In fact, I'm sure you've seen even some tweets. People say in 2 weeks he will be home. Yeah. Have you seen those tweets? Those are people who are very close to the president. Okay. Those are the advisors of the president. Those are the very close people who advise the president and help the president. If such communication is coming to us, what do you expect us to behave? Okay. I personally feel the president himself must give a nod to impeach Rigathi Gachagua. And all what we want from the president is nothing else. Not an on top of the roof car promise, mm-hmm. not a presser to tell us there's no impeachment. We want him to appear on this television and any other television which he uses to communicate government plans. Okay. And promise this country that he is going to defend his deputy president, he is going to fight for his deputy president as he promised during our Kasarani nomination. I was there when we nominated His Excellency the President William Samoei Ruto as our candidate in UDA to vie as a president. And he promised in front of the cameras, and he said he was tormented. He faced a lot of tribulations when he was the deputy president. And he said, never again will a deputy president of the Republic of Kenya go through what you went through. Okay. But that is what we are seeing. Well stated. Now, yesterday we went with the deputy president to church. Mm-hmm. The deputy president is supposed to be given his privileges. He's supposed to be given an escort when he's going to church. He's going to be given security. He's supposed to be given all his privileges. Can somebody tell us whether yesterday deputy president got all his privileges as a deputy president of the Republic of Kenya? You are with him. I was with him the whole day. Did he? No, he did not get all the privileges. And did he? And who is this person whose job is to remove those privileges from the deputy president's office? Who is this person whose business is to remove the deputy president from the diary of the executive president? Who is this person whose business is to make sure he messes around the schedules of the president so that the deputy president doesn't get to know where the president is going? Okay. And that is why we are saying the president must come out very clearly and tell us as Mount Kenya region voters, we must be told that whether the president is now ready to divorce. We must be told whether the president has gotten enough of the 7 million votes we gave him as Mount Kenya region. Okay, hold it there. So mtazamaji, huyo ni mbunge wa Kithunguri Gadhoni wa Mchomba akielezea matatizo yake naibu wa rais Rigathi Gachagua ambayo anayapitia sasa hivi. Rigathi Gachagua anapitia matatizo mengi mtazamaji wangu, kwa sababu Rigathi Gachagua anapitia matatizo mengi hata kuliko yale ambayo Uhuru William Ruto alipitia wakati wa Uhuru Kenyatta, kwa sababu unajua nilikuambia kwamba afadhali William Ruto alimaliza kwanza miaka 5 bila kuzumbuana na Uhuru Kenyatta, lakini baada ya hapo ndio walianza kusumbuana. Sasa Rigathi Gachagua miaka 2 tu haja ijapita wameanza kusumbuana na William Ruto. Ndio maana nimekuwa nikikwambia kwamba si kwamba hii ni kitu imetokea eti coincidence tu. Hapana, hii ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa kabisa, kwamba wacha tumweke Rigathi Gachagua kama naibu wa rais kwa sababu yeye ndio anaweza, ama kumweka kama running mate kwa sababu yeye ndio anaweza akaattack Uhuru Kenyatta, kwa sababu Kithure Kindiki angewezana na Uhuru Kenyatta. Halafu baada ya miaka 2 tutakuja kumwimpeach, halafu tumweke Kithure Kindiki. So hii ni plan ambayo ilikuwa imepanga, na mtazamaji wangu nilikwambia kwamba hii ndio mistake kubwa William Ruto atakuwa amefanya. Wacha zile mistake zingine ambazo wamefanya kuahidi Wakenya mambo ambayo hayatimii. Hii sasa ndio watakuwa wamejimaliza kabisa. Kumtoa Rigathi Gachagua itakuwa imemaanisha kwamba 2027
hakuna mtu ambaye atakuwa interested na kumpigia kura. Unajua sasa hivi watu wamechoka na William Samoei Ruto. In fact, nikiangalia katika mitandao kuhusu hii impeachment motion yake Gachagua, watu wengi ni wale watu, asilimia 90 ya watu ni wale anasema kwamba Gachagua atoke na William Ruto atoke, tumechoka na hao wote, hatuwataki wote. So akiongezea hiyo hasira kwamba eti amemtoa Rigathi Gachagua ndio amweke Kithure Kindiki kama naibu wake, ndio amweke Ndindi Nyoro kama Majority Leader, ndio amweke Kimani Ichung'wah kama Indiri ya Cabinet Secretary, hapo atakuwa ameongezea hasira kwa Wakenya. Alafu sasa Gachagua akitolewa pale, obviously vile tunamjua Gachagua atakuja kuongea mambo mengi sana. Atakuja kuexpose mambo mengi sana ambayo yamekuwa kiendelea ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. So hiyo inamaanisha kwamba mtazamaji wangu, serikali yake William Ruto itakuwa hatarini. Watu watazidi kuwa ama Gachagua atazidi kuwa expose mambo mengi, na by 2026 Rigathi Gachagua atakuwa popular kuliko William Samoei Ruto na mbali sana. Vile William Ruto alikuja na hii narrative yake ya uongo ya Aslas, na akakuwa na nguvu zaidi kuliko hata Uhuru Kenyatta kwa sababu Wakenya walikuwa wamemhurumia. Sasa Gachagua atakuanza ameanza kuhurumiwa kwa sababu anasema mimi ni Asla. Okay, yeye hatatumia Asla lakini atatumia Filenja. Mimi ni Filenja. Mimi ni mtu wa kuongea ukweli, ndio maana unaona wananichukia. Vitu kama hizo ndio zitafanya Rigathi Gachagua hawe maarufu zaidi 2027. Na mtazamaji wangu, na kuhakikishia kwamba William Samoei Ruto atatetemeshwa na Rigathi Gachagua 2027. Kwa sababu tu ya kutopanga vizuri. Kama wangepanga vizuri, at least hata wangekuja kumtoa Gachagua 2026, wasema kwamba sasa huyu hatutaenda naye the next election kwa sababu hajafanya kazi vizuri. Lakini miaka mbili. Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.